Sawa. Kwa labda uelekeze wacho watazamaji hii na jinsi gani unaanza kuunganisha, inawakaje, inapaaje. Kwa hiyo hapa kwa faida wengi ndio kusema kwamba drone haiwezi kufanya kazi peke yake. Inategemea na wewe unataka kufanya kazi gani. Ndio. Drone kama hii ina application zaidi ya 4 mpaka 5 na inategemea kila application unayotaka kuitumia inategemea na kazi ambayo unataka kuifanya. Kuna application ambazo unafanya kwa mapping tu, kuna application unafanya kwa ajili ya training tu. Kwa ile application kuna kwa ajili ya videos and photographs. Sawa. Kwa hiyo inategemea na application gani. Kwa hapa tutaonesha tu application ambayo tunatumia kwa ajili ya videos and photographs. Sawa. Kwa hiyo tutaanza kuiunga hii drone yetu ili tuanze kuweza kuitumia kwa matumizi ya mwanzo. Lazima uwe na screen yako ambayo inawezekana ikawa tablet, simu na vinginevyo. Tunatumia USB cable yako kwa ajili ya kuunga kwenye remote control. Kisha utaanza kuziunda hizi wings au propeller tunasema. Kwa hiyo kila propeller ina nafasi yake ya kukaa. Kama hii ina strip rangi nyeupe ambayo kwenye mota kuna alama ambayo inaonyesha strip rangi nyeupe, propeller inakaa pale. Kwa hiyo tunaanza kuiunga hiyo itakuwa imekaa sehemu yake nyeupe, na nyeusi ina sehemu yake pia ya kukaa kwa sehemu nyeusi. Kwa hiyo tutaunga hivyo. Kwa hiyo kwenye propeller zote itakuwa ni namna hiyo hiyo tu. Then kuna kuweka battery. Battery upande huu ni sehemu ya juu na upande huu ni sehemu ya chini. Kwa hiyo tunaweka battery na unahakikisha kwamba pin zake zote za battery zimeingia, na unajaribu kuivuta kuhakikisha kwamba hiyo battery imekaa ndani. Unless itapokuwa battery imekaa vibaya, unaweza ukaanza kuruka na battery ikatoka ukaharibu kifaa chako. Tunaweza tukaenda sehemu ili kufanyia hivyo. Naenda kutazama namna gani drones inaweza ikaanza kupaa. Twende pamoja. Na hivi sasa tunakwenda kutazama moja kwa moja namna gani drones inaweza kupaa kuanzia chini kwenda popote ambapo unahitaji kwa ajili ya shughuli ambayo wewe umeikusudia. Kwa hiyo kabla ya kuianzisha hiyo drone lazima uhakikishe kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue kama pilot. Kwanza hali ya hewa, usalama wa raia, na namna gani unataka kurusha, altitude gani na kazi gani ambayo unataka kufanya. Kwa hiyo hivi vyote vinahitajika uvijue kabla hujaondoka katika sehemu ambayo unataka kuruka. Kwa jambo jingine, kuna vitu ambavyo vilikuwa ni safe kwa hii drone. Kama tunavyoviona, kuna hii gimbal ilikuwa inakuwa protected ili isipate athari wakati wewe unaibeba na kuipeleka sehemu nyingine. Kwa hizi ni protection za gimbal. Unatakiwa uziondoshe kabla hujaanza safari yako. Kuna button hapa ambayo hii nitaanzishia drone. Na pindi itapoanza italeta mlio fulani kuonesha kwamba tayari ipo tayari. Sawa. Hivyo ni kwa upande wa remote control, unatakiwa turn on na utasubiri kwa muda mchache kidogo ili iwe connected baina ya remote na ile drone yako.
Okay, kwa hiyo baada ya hapo tayari kwenye screen inaonyesha kila kitu ambacho kwamba tayari tupo safety na kuweza kuondoka tupo tayari. Okay, tunaweza tukaanza kufanya majaribio ya kuruka ili tuweze kuona. Kwa hiyo kwenye usalama wa drone kama tunavyosema, tunahakikisha kwamba tayari vile vitu ambavyo nimehakikisha kwamba hali ya hewa, usalama wa watu na nachotaka kukifanya ni kitu gani. Kwa hiyo vile vitu vyote natakiwa nivihakikishe kabla sijaondoka. Kwa hiyo sasa hivi tayari tumeruka na tupo safety kufanya chochote ambacho tunahitaji kukifanya. Kwa hiyo tunaweza kusema labda kama ni demo na nitarudi kwenye sehemu ambayo nimeruka ili kuirejesha chini. Lakini dharura yote ambayo inatokea angani, kama drone imepoteza mawasiliano na vinginevyo, kuna button maalumu za kubonyeza ili nirudi kwenye kiusalama sehemu ambayo nimeondoka. Sawa. Okay, kwa hiyo hapo narudi ili tuweze kuiweka salama drone yetu na kuizima. So unafanya kama ulichokifanya mwanzo, unaizima na unazima remote control yako. Umemaliza kazi, unafunga vifaa vyako kwa usalama, uhakikishe kwamba umevifunga na umevihifadhi vizuri tu na unaondoka na kifaa chako. Okay, sasa labda niulize, ina betri yake labda inatumia muda gani kurekodi au kuchukua tukio ambalo wewe unaikusudia? Kila betri moja ya drone inachukua dakika 20 mpaka inaisha dakika 20. Na dakika 20 watu wanasema dakika 20 za drone bwana ni kidogo sana. Ni nyingi sana kwa pilot. Na ikiwa unahitaji kazi zaidi ya hapo, maana yake uwe na betri zaidi ya hapo. Lakini dakika 20 zinachosha sana kwenye kuruka, tofauti na watu wanavyofikiria kwamba dakika 20 bwana ni kidogo sana, si kiruka tushamalizika. Lakini unafanya kazi kubwa sana kwenye dakika 20 kwa sababu inachukua vipande ambavyo wewe unahitaji katika wakati ule. Sio kila kitu ambacho unakipata au kila kitu unachokitaka kukifanya wakati ule una plan. Kwa hiyo unakuwa unajua mwenyewe, na before hujaenda kwenye field maana tayari unakuwa na plan. Naenda sehemu fulani, nataka kuchukua video zangu ni za aina gani? Ni video za harusi au video za mkutano. Video za mkutano nataka short clip kwenye angle tofauti. Kwa hiyo kila angle pengine nitachukua 1 minute, unaanza kuziplan. Kwa hiyo zile ni calculation yako ambayo unaifanya before kwenda kwenye hiyo field yako. Okay, sawa. Shukrani. Asante sana. Naam, naamini umejifunza vya kutosha namna gani ya kurusha drones. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rashid Omar Semkuya, nyuma ya kamera Yuzaif. Bye bye.